anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama ukunipa uzao, na tazama mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mstari wa 5 ndiye anasema, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Sema haleluya. Unaweza ukawa unashangaa uzai watoto, kumbe hujahesabia nyota. Jifunze kutoka nje usiku ukahesabu nyota hata 5 tu pale juu, afu mwambie Mungu, nataka watoto wale pale, moja yule, mbili yule pale, tatu yule pale, nne yule pale, lakini yule pale mdogo yule ndo awe mwisho. Sema amen. Ili Mungu kuthibitisha neno lake, Biblia inasema akamtoa Abraham nje, akamwambia kazi hesabu nyota. Kama utafanyaje? Utaweza. Lakini leo mimi sitaki kufundisha namna gani unaweza ukapata uzao kupitia maono ya Bwana. Leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya namna unavyoweza ukamsikia Mungu. Amen. Haleluya. Au milango inayoweza kusaidia wewe ukamsikia Mungu. Haleluya. Tunatamani sana kila mmoja wetu awe anamsikia Mungu. Biblia inasema Mungu ni wa wote. Haleluya. Kama Mungu ni wa wote, ninatamani sana ujue ni namna gani unaweza ukazungumza na Mungu. Amen. Lakini pia huyu Mungu ambaye natamani uzungumze naye, Mungu ana njia nyingi za kuzungumza na wewe. Hauwezi kusema kwamba Mungu anaweza kuzungumza nami kwa njia hii peke yake. Mungu anaweza akatumia chochote kuzungumza na wewe. Amen. Kwa hiyo mimi kutokana na utaalamu wangu wa Biblia na kutokana na uzoefu wangu wa kuongea na Roho wa Mungu kwa muda mrefu, haijawahi kutokea Mungu akaniambia kuna njia 3 au kuna njia 4 au kuna njia 5 au kuna njia 6. Kwa sababu Mungu anaweza kaongea na wewe kupitia kitu chochote. Mungu anaweza akaleta hata jogoo nyumbani kwako asubuhi na mapema. Ukiamka Mungu akaongea na wewe kupitia huyo jogoo. Sema haleluya. Amen. Kwa hiyo usio kasema kuna njia moja tu au mbili au tatu za zitakazo mfanya Mungu azungumze na wewe. Ziko njia nyingi kulingana na namna ambavyo Mungu anaweza akaona wewe unaweza ukamsikia. Amen. Mtu anaweza akaja kwako akakwambia neno, wewe mwenyewe roho yako ikakwambia pana hili neno limejaa hekima. Inawezekana roho yako ikagoma kupokea, lakini lile neno limejaa hekima ndani yake. Fahamu ya kwamba huyu ni Bwana anasema na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia hata mtu uliyemdharau. Amen. Na Mungu anaweza kusema na wewe kupitia mtu uliyewahi kugombana naye. God can talk to you. Biblia inasema kwamba Mungu, baada ya mambo haya yote, Bwana alimjia Abraham katika njozi. Leo nataka tuangalie huu mlango wa njozi. Mungu anaweza akaongea na wewe kupitia njozi. Nimepata maswali magumu kidogo wakati naisoma habari hii. Biblia inasema hivi, baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Maana yake Abraham alikuwa amelala wakati neno la Bwana linamjia katika njozi. Hakuna binadamu anayeweza kujibizana na njozi. Na mtu mmoja anaelewa. Amen. Yaani wewe hauwezi ukajibu kwenye ndoto. Lakini ukiangalia maandiko, mstari wa 2 anasema hivi, Abrahamu akasema, "Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski." Imewezekanaje Abrahamu kujibizana na Mungu kwenye njozi?
Halo? Amen. Kuna mtu anaweza kunielewa? Amen. Kama neno la Bwana limemjia Abraham kwenye ndoto. Mungu amesema na Abraham kwenye ndoto. Inawezekanaje Abraham akiwa kwenye ndoto akasemezana na Mungu kwenye ndoto? Nini kinaweza kikatokea ama nini kinaweza kufanyika wewe ukajibizana na Mungu kwenye ndoto? Je, Mungu alipoongea na Abraham kwenye ndoto, Abraham aliamka akajibu afakala tena? Haleluya. Mstari wa kwanza na wa pili unanipa contradiction. Mstari wa kwanza anasema neno la Bwana limemjia Abraham kwenye njozi. Mstari wa pili unaniambia Abraham akasema. Maanake Abraham alijibu ndoto. Unawezaje ukawa umelala usingizi afu kajibu ndoto? Mstari wa tatu anasema tena Abraham akasema. Yaani Abraham alikuwa ana maelezo mengi kwa Mungu kuliko ukubwa wa ndoto. Mungu hawezi kuzungumza na mwingi. Sikilizeni. Mungu hawezi kuongea na mwingi. Mungu anaongea na roho iliyo ndani yako. Sasa roho ikiwa active na mwili ukiwa active, Mungu hawezi kuongea. Ili Mungu aweze kuongea, ni lazima kati ya vitu viwili kwako kimoja kisiwe active. Mwili. Mwili ukiwa hauko active, roho yako iko active, Mungu ataongea na wewe. Let me tell you this a great secret. Haiwezekani hata siku moja Mungu akaongea na wewe ukiwa active. Yaani akili inafanya kazi, macho yanaona, mwili uko active na roho, vyote vitatu viko active. Mungu hawezi kusema na sababu hutoelewa. Biblia inasema hivi. Ukisoma vile kitabu cha Ayubu 33:14. Come on. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Naam. Hata mara ya pili. Hata mara ya pili. Ajapokuwa mtu hajali. Ajapokuwa mtu hajali. Lakini Mungu ananena wapi? Kama angalau mstari wa 15. Katika ndoto. Katika ndoto. Katika maono ya usiku. Okay, kuna tofauti kati ya ndoto na maono. Angalia sana kitu. Ndoto ukiwa umelala, unaweza ukawa na maono ujalala, lakini ni usiku. Nasikia. Ndoto umelala, unaweza kuwa na maono ujalala, lakini ni usiku. Kwa jinsi unapofanya matendo mabaya ndivyo roho yako inavyoonekana. Roho haionekani nje. Roho haionekani ndani. Roho inaonekana for your actions. Ukiwa mwizi, uwizi ndo roho yako. Wewe una roho ya wizi. That's your spirit. Sasa za 15 sasa. Nani ni Jesus? Sura 15 kwa kitabu cha Ayubu 33. Katika ndoto, katika maono ya usiku. Katika ndoto na katika maono ya usiku. Usingizi mzito kwa ajili yako watu. Hauwezi kuota ndoto kama hauko kwenye usingizi mzito. Katika usingizi kitandani. Tena iwe kitandani. Ndipo huyafunua masikio ya watu. Uwezi kuota ndoto mzee umeninginia kwenye Land Rover. Umelala usingizi kwenye bomba la gari umeshikilia hapo unasema unaota ndoto. No. Mungu anakuota ndoto ukiwa kitandani. Maana yake anataka wewe umelax. Kuna stress umelala. Siku zote mtu aliyelala maana yake ana stress. Mwenye stress mpaka usiku kote. Yuko busy. Lakini ukiwa umelala, maana yake umepumzika. Kitandani. Ukiona umeota ndoto umeamka, alafu umekumbuka ndoto uliyoota, Mungu amefunua masikio yako ya rohoni. Masikio ya rohoni hayasikii sauti. Masikio ya rohoni yanaona image. Yanasikia image. Masikio haya mwilini yanasikia sauti. Masikio ya rohoni yanasikia picha. Angalia sana hiyo tofauti. Ukiona umelala, umeota ndoto, umesikia maneno, ukiamka ukakumbuka yale maneno, ni masikio ya rohoni
yaliyosikia na kuona. Unaelewa? Sasa lengo la Mungu sio, lengo la Mungu kukuotesha ndoto ili kuyafunua masikio. Huyafunua masikio ya watu. Ndipo huyafunua masikio ya watu. Na kuyatia muhuri mafundisho yao. Thank you. Anasema na kuyatia muhuri. Kinachotiwa muhuri tayari kipo. Mungu hawezi kutia muhuri kitu ambacho huna. Yaani kinachotiwa muhuri kitu, kama ni document tayari unayo. Kwa hiyo Mungu anatia muhuri ile document. Kama shetani ameleta vita kwako, Mungu atakapokuotesha ndoto anatia muhuri, maana anakuonyesha kuna hii vita. Ili wewe ujue kwamba vita ulionayo ni dhahiri, ndoto itakuonyesha kwamba hii vita iko. Ukihisi unalogwa, mwambie Mungu ongea na mimi. Ukilala utaona. Amen. Ukiona kuna vitu kwako haviendi sawa, mwambie Mungu leo usiku wa ndoto leo. Mungu, ukiona leo nimelala, masikio yangu ya rohoni yako tayari kusikia. Talk to me. Utaona unaota kile kile ulichokuwa unadhani. Huo ndio muhuri. Mungu hawezi tia muhuri kitu ambacho huna. Anaweka muhuri nini? Siku zote ukienda kwa mwanasheria unaenda na documents ili mwanasheria atie muhuri. Huwezi kwenda kwa mwanasheria akakupa muhuri mkononi una documents. Amen. Sasa ndoto ni muhuri wa kile ambacho tayari uko nacho. Ukiona wewe una mwanaume unataka kuolewa naye, halafu hauna uhakika sana, mwambie Mungu, don't waste your time. Usiku wa leo talk to me. Nionyeshe miaka yangu mitano kwenye ndoa hii. Nionyeshe watoto nitakaozaa kwenye ndoa hii. Basi lengo lako leo ni kuona watoto, ni kuona miaka mitano. Sasa ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Look at that. Kwa nini Mungu anatia muhuri? Lengo la Mungu kukutia muhuri mawazo yako, kutia muhuri mafundisho yako ni nini? Anasema ili amuondoe mtu wapi? Katika makusudio yake. Unaota ndoto, lengo la Mungu ni kukuondoa kwenye makusudio yako. Unampenda mwanamke unataka kuoa, hauna uhakika ndiye ama si. Mwambie Mungu, sema nami kwenye ndoto. Utakapolala, Mungu anatia muhuri jambo hilo ili akuondoe kwenye makusudio yako. Yaani wewe ukiona ndoa hii ni sawa, kama Mungu ameona sio sawa, atakuotesha. Na wewe ukishaona sio sawa, maana yake ameshagonga muhuri ili akuondoe hapo mahali. Ukiona ndoto unakimbizwa na mtu usiyemjua, ghafla ukashtuka, maana yake Mungu anakuondoa kwenye kukimbizwa na huyo mtu. Mambo haya nasikia. Unapota ndoto unapigana na mtu usiyemjua. Umepigana naye, umepigana naye. Huyo usiyemjua akageuka nyuma, akaokota kigogo. Aliponyanyua kile kigogo kutaka kukugonga ukashtuka. Mungu amekuotesha ili kukuondoa kwenye makusudio hayo. Amen. Walio wengi wakishaota ndoto, wakiamka wanapiga zile ndoto. Ukiipiga ile ndoto, hiyo vita unayo. Kuna muda mwingine Mungu anaweza akakuotesha ndoto kupitia mtu unayemfahamu. Ukaota ndoto ya mtu unamfahamu. Ukiangalia kitabu cha Samueli mlango wa kwanza mstari wa 3. Samueli wa kwanza mlango wa 3. I'm about to close now. Amen. Samueli wa kwanza mlango wa 3. Usome kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Samueli wa kwanza mlango wa 3 kwanza mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana
palipo kuwa na sanduku la Mungu. Basi siku nyingine nitakuja kufundisha mambo ya kibali. Kwa nini Samueli alilala hekaruni karibu na sanduku la agano? Alafu Eli alilala karibu na sanduku la agano. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli. Naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa. Yaani Samueli ameitwa nani? Na Mungu. Lakini yeye alipoamka akaitika kwa nani? Kwa Eli. Okay? Kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili. Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli. Akasema, mimi hapa kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu kalale tena. No. Yaani kuna wote huo wakati Mungu anamuita Samueli, Samueli alikuwa amelala. Unaelewa? Alikuwa. Kwa hiyo kwenye ndoto Mungu anaweza akakuita. Akaitwa Samueli, Samueli. Samueli akaitika mimi hapa, akaamka. Kwa hiyo kumbe unaweza ukaitwa kwenye ndoto na ukaamka, ukafanya kile ulichoambiwa kwenye ndoto. Unanisikia? Samueli alipoitwa akaamka, sasa mimi hapa. Akaenda kwa Eli. Akamwambia, baba umeniita. Eli akamwambia, hapana, sijakuita, kalale. Samueli akarudi akalala. Akalala kwa hiyo ile kama saa 4 5 alipotea. Mungu akarudi tena wakati Samueli amelala. Mungu akaita tena, Samueli, Samueli. Samueli akaamka tena. Akaenda kwa Eli, akamwambia umeniita. Samueli akamwambia, Eli akamwambia, hapana, sijakuita, kalale tena. Samueli akarudi akalala mara ya pili. Tuone mara ya tatu ilikuwaje. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Alikuwa hamjui Bwana bado. Kumbuka Biblia inasema hivi, Mungu hunena mara moja hata mara ya pili japokuwa mtu hajali. Samueli ameitwa mara mbili hakujali. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa hamjui Mungu bado. Wengi Mungu anaongea na sisi hatujali ni kwa sababu hatumjui Mungu bado. Amen. Come on. Lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu. Kwa hiyo mara ya tatu Samueli akiwa amelala, Mungu akamwita tena. Naye akaondoka akamwendea Eli. Mara ya tatu. Mimi hapa. Kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule. Kwa nini Eli alitambua kwamba Bwana amemwita baada ya Samueli kuitwa mara tatu? Eli anaijua principle ya Mungu. Mungu hunena mara moja hata mara ya pili. Kwa hiyo Eli alikuwa anasubiri kwamba kama ni Mungu aliyemwita Samueli atamwita tena. Kwa hiyo alipoitwa Samueli mara ya tatu, Eli akanoti, hapana, huyu ni Bwana. Kumbuke kwamba Eli alikuwa haoni. Kwa hiyo kilichomfanya Eli agundue kwamba this is God ni calling ya several times. Wewe ukiwa umelala, ukiota ndoto leo mama yako mkwe amekukaba, usiamke asubuhi ukamshambulia. Mwambie Mungu, hapana, show me again. Na siku ya pili lala. Ukiona mara ya pili imekuja, mwambie Mungu, this is the confirmation, but is it true? Acha, kalale tena. Ukiona mara ya tatu tena, jua okay, this is true. Amen. Baba, sahihi ni confirmation kwenye huu ni mtego. Mama mkwe hanifanyii vizuri. Mara tatu Mungu ananionyesha anakuja kwangu. Hapana. Angekuwa sio Mungu, nimemwambia Mungu nionyeshe tena, Mungu anionyesha. Nimemwambia Mungu nionyeshe tena, Mungu anionyesha. Usije ukaenda kwa mtu kwamba amna bwana, wewe ni shetani tu, anataka kukugombanisha na mke wako. Mwambie mimi nimeokoka. Mlango wangu wa ndoto shetani hawezi kutumia. Huu ni mlango wa maono ambao Mungu anatumia kuongea na mimi. This is true. Piga mtu atakama hata kupiga wewe mgonge tu. Kwa sababu ndio yeye. Haleluya. Kwa hiyo wakati Eli amegundua kwamba aliyemwita huyu ni Bwana, Eli akasema, Samueli, huyu aliyekuita ni Mungu. Nenda kalale. Akikuita tena, sema, nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Be careful. Ika hivi. Kwa nini wakati Samueli anaitwa alienda kuitika kwa Eli? What's wrong?
Why? Can I tell you? Mungu anaweza akanitumia mimi kuongea na wewe. Ukiona nimekuja kwenye maono na kupiga makofi, fahamu ya kwamba kuna kitu na mesa. Mwanzo 37:35. Yusufu akaota ndoto. Yusufu akaota ndoto. Akawapa ndugu zake habari. Akawapa ndugu zake habari. Nao wakazidi kumchukia. Nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, Tafadhalini. Sikieni ndoto hii ndio yote. Tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka. Ukasimama. Natazama. Miganda yenu. Ikazunguka ikainama. Mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, Je, kweli wewe utatumiliki sisi? Stop it. Nikwambie kitu. Kuna ndoto hutakiwi kuambia ndugu zako. Mamangu, kuna ndoto ukiwa kata mume wako atakiti jio. Inakuwaje unaota ndoto? Mamamke amekuja, amekaa kifuani kwa mume wako. Sasa unaelewa? Alafu katokea kitu ambacho wewe ukiangalia ni najisi. Lakini hukumu ni mamamke wangu. Kwa nini mamamke wangu apande kifuani kwa mume wako? Umeota hiyo ndio ndoto. Alafu unaamka asubuhi. Unamwambia nini mume wako? Kama unajua leo ni moto ndoto, mama yako anakuja kifanya hapo. Sasa mlango wa 60. Kwa kwanza na wapi? Isaya 60 na kwanza na wapi? Ondoka uangaze. Kwa kuwa nuru yako imekuja. Biblia nyingine inasema inuka uangaze. Amen. Biblia nyingine inasema ondoka. Nyingine nasemaje? Inuka uangaze. Kwa kuwa nuru yako imekuja. Ehe. Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Thank you. Mungu anapokuambia inuka uangaze, unainuka kutoka wapi? Simbizini. Amen. Unainuka kutoka kwenye ndoto. Kwanza usiku umelala umeota. Sasa ukiinuka lazima uende ukaangaze. Kwa nini unaenda kushine? Unashine kwa sababu nuru yako imekuja. Nuru maana yake nini? Nuru maana yake information. Inuka uangaze, kwa maana nuru maana yake kuna taarifa umepata. Zile taarifa ulizopata zinakufanya ukiinuka unaenda kuangaza. Unapolala ukaota, nataka kupata baraka kwa nani? Ukilala ukaota, ukiinuka go and shine. Unaenda kushine kwa sababu nuru imekuja. Kuna taarifa umepata. Zile taarifa zinakuwezesha wewe kuangaza. Amen. Hakuna taarifa mbaya kwenye ndoto. Zote ni njema hata kama zinakuumiza.